Platform Show. Platform Show. Yes, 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 ndugu watazamaji, tumefika kwenye ile hatua ambayo mlikuwa mkisubiria kwa muda mrefu sana. Eh bana, ninaye DJ Ashanti amefika kabisa kwenye red carpet, amepiga picha kadhaa na mambo mengine ambayo amejifurahisha kupitia background ya show Pambe za Vijora. Mambo vipi? Safi, mzima. Ni yako mzizi, safi? Safi, kama unavyoniona. Naona mambo ni mazito. Kama kawaida yangu. Hivi mpodo wako, umejipodoa kwa masaa mangapi? Maana sio mchezo. Mimi kama makeup artist, lakini sikupenda siku ya leo nijitengeneze mwenyewe. Okay. Aliyenipodoa ni Olenga makeup artist ambaye ninayekubali Bujumbura na Burundi nzima. Mm. Ndiye aliyeni. Amechukua muda gani? Amekaa kama dakika 30 tu. Hajachukua muda mrefu sana. Okay. Eh bana, naona Vijora kama kawaida ya sheria ambao watu wamezungumza, mmetii kabisa. Vijora mmevaa lakini niona mmekuja kama na watu watatu sasa hivi Vijora. Jione mnafanana. Nimekuja na wadogo zangu sababu meza yangu ni ya VVIP na watu wenye wadhifa ndio meza zetu na ni watu watatu tu. Kwa hiyo kwenye meza yako natakiwa na watu wako watatu. Nimechukua wadogo zangu sababu mimi nina msemo ambao unaosema family first. Manake familia kwanza kabla ya kila kitu. Hebu ni mnaona kuna kama kakijufu fulani kama sijui ni kanini hapo. Hebu unaweza kutuambia utawaambia mashabiki hiki ni kitu gani hiki? Hii hapa ni ya rangi ya njano. Kwa hiyo ni vikoma ambavyo watu huwa wanavikwa kwa wale ambao wanazoea kwenda katika tamasha tofauti tofauti. Okay. Na huwa mnavikwa kutokana na sehemu ambayo mtakayokaa. Manake rangi zinavyotofautiana ndivyo sehemu ambapo watakapokaa watu wanapotofautiana. Kwa hiyo hii rangi ya njano ndio inaelekea kwamba meza za VVIP tutavikwa rangi ya njano. Eba, unamwambia nini Nadia Hamisi mwandaji wa show hii Pambe za Vijora? Kitu gani ambacho aweze kukirekebisha au afanye kitu gani cha zaidi ya hii hapa? Kwa kweli mimi cha kurekebisha siwezi nikasema, bali tu nampa pongezi sana Nadia Hamisi pote pale alipo, nampa saluti kwa kuwa waswahili wenye uswahili wetu. Haya ni mambo ambayo tulitamani sana kuyaona Burundi, Bujumbura. Ni mambo ambayo tunayaona sana kwenye runinga kupitia Tanzania, tunaona tamasha kama hizi, lakini kwa hapa Burundi hazijawa na viwango kama kiwango ambacho Nadia ameweza kuandaa yeye. Kwa hiyo nampa pongezi na hongera sana, kama nilivyosema mwanzoni ya kwamba hicho alichokifanya Nadia hapa, ametoka Belgium na kufanya hichi, tunaamini na tunategemea kwamba tutapata wengine zaidi ambao watakuja nyuma ya mgongo wa Nadia na wao kufanya mambo kama haya. Mimi nasema kwamba hautokuwa ni ushindani bali itakuwa ni uthubutu. Nadia amethubutu, tunaomba sana na wengine waweze kuthubutu na wao pia, kwani Burundi watu wanapenda burudani. Nchi yetu ya amani yenye maziwa na asali, na watu wanapenda burudani usiku mpaka kucha. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna vingi sana ambavyo vya zaidi vitazidi kujitokeza. Naam, na shukrani sana kwa muda wako. Asante sana mvana. Na umependeza sana. I say. Naam. Sema ni vya mdamu, ni vya kuzaliwa navyo. Jamani, nimezaliwa kwa kupendeza. Okay. Niko hivi pasina makeup hata na makeup. Asante sana. Asante pia na wewe pia. Ndugu mtazamaji, alikuwa ni DJ Ashanti, mmoja kati ya watangazaji ambao ni mahiri sana, wamefanya vizuri sana enzi hizo na wamewatoa wasanii wengi sana katika hili game la muziki wa Buja Flavor. Mimi sina la ziada kwa sababu tunayo mambo mengi ambayo tutakwenda kuyafanya hapo baadaye. Platform Show. Platform Show.